mbali ya kwamba zitakwenda kutengeneza bidhaa ambazo zinaweza zikauzwa Zanzibar kwa bei rahisi, lakini pili, zinaweza zikaukuza uchumi wa nchi kupitia viwanda hivyo. Athari yake ni kwamba vitu hivi baada ya kushatumika havina matumizi tena, na athari yake ni kuzagaa kwa taka kila pahali, kila kona. Tunazungumzia juu ya Zanzibar kuchukua hatua za kubadilisha taka za plastiki na kuwa bidhaa, na tumemkaribisha hapa mkurugenzi wa manispaa ya wilaya Magharibi B ya Magharibi A, Mohamed Simba, ambaye tutazungumzia hatua hiyo ambayo kwenye wilaya yake ama manispaa yake hatua hiyo amekusudia kuichukua. Kwanza mkurugenzi, tuliangalia hili ni faida gani zipi za moja kwa moja Zanzibar inatarajiwa kutokana na hatua ya kutenganisha hizo taka za plastiki? Asante sana. Kama unavyofahamu, moja ya changamoto kubwa ambayo hapa Zanzibar ipo ni kuzagaa kwa taka, na zaidi ni taka ozo pamoja na taka za plastiki. Lakini kuna sababu za msingi zinazopelekea taka hizi kuzagaa, ikiwa ni pamoja na kutokuwepo kwa mipango mikakati ya kuzitia thamani hizi taka, na ndio maana ikawa inapelekea kila mwananchi kuona kwamba ni kitu rahisi tu kuweza kutupa taka, kwa sababu hicho kitu hakina matumizi baada ya yeye kuanza kukitumia. Sasa Baraza la Manispaa Magharibi limeanza mikakati ya kuzungumza na wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali kuja kuwekeza katika eneo letu, hasa katika maeneo ya taka. Taka zenyewe ni taka ozo pamoja na taka za plastiki. Sasa katika swala hilo kuna faida nyingi, ambapo sisi kama nchi kama Zanzibar, kama Baraza la Manispaa Magharibi tunaweza tukafaidika nalo. La kwanza, jambo hili linaweza likaenda likapunguza tatizo la ajira kwa vijana wetu. Kama unavyofahamu, duniani kote kuna changamoto ya ajira, lakini utakapotengeneza utaratibu wa watu kwa kubize kuweza kuziondosha hizi taka na kuzipeleka pahali wakawa wanauza, wakawa wanapata faida, maana yake ni kwamba ile changamoto ya ajira kwa namna moja ama nyingine utakuwa umeenda kuipunguza. Lakini faida ya pili kubwa ni swala la usafi wa mazingira. Na kama unapofahamu, Zanzibar ni kisiwa cha utalii. Uchumi wetu mkubwa unategemea zaidi pato la utalii, na moja kati ya vigezo vikubwa vya nchi yako kuweza kupendwa au kuvutiwa na wageni ni usafi. Sasa moja katika kitu ambacho kinachotupunguzia alama katika sekta hii ya utalii ni watalii wetu kutoridhishwa na hali ya usafi. Sasa tufanyeje? Tuje na mbinu mbadala zitakazoweza kuwapelekea vijana wetu kuziondosha taka za plastiki na kuziuza, lakini wakati huo tukawa tunatengeneza mazingira masafi ya nchi yetu. Lakini jambo kubwa ambalo linaweza likasaidia, taka hizi si kuuzwa tu, lakini baada ya kuuzwa taka hizi zinakwenda kutengenezewa bidhaa nyingine, kwa maana ya kwamba ile recycling, bidhaa ambazo mbali ya kwamba zitakwenda kutengeneza bidhaa ambazo zinaweza zikauzwa Zanzibar kwa bei rahisi, lakini pili, zinaweza zikaukuza uchumi wa nchi kupitia viwanda hivyo. Sababu kama unavyofahamu, unapokuwa na kiwanda kuna license inabidi ulipe, kuna makodi chungu nzima inabidi ulipe. Kwa hivyo yote haya yanakwenda kutengeneza mnyororo wa thamani na kuigeuza bidhaa ambayo hapo mwanzo haikuwa na thamani, lakini badala yake tunakwenda kuigeuza bidhaa ya thamani, na hatimaye tunaweza tukaacha utegemezi wa kununua vifaa ambavyo kwa sasa hivi tunavitoa nje ya Zanzibar, na baadaye tunaweza tukakuwa tuna vifaa vitu wenyewe ambapo tunaweza tukavipata kwa bei rahisi, na pia kwa namna nyingine tukawa tumesaidia uchumi wa watu wetu. Lakini jambo jingine, kama tunavyofahamu, swala la taka ni swala ambalo linasababisha madhara mengi, ikiwa ni pamoja na maradhi. Taka hizi iwapo kama hukuzihifadhi vizuri, kama hukuzitengenezea mazingira mazuri ya kuyahifadhi, unaweza ukajikuta ndio chanzo cha maradhi ya milipuko. Hasa kwa mfano kipindi hichi hapa Zanzibar tuna msimu wa mvua unaopelekea taka hizi kama kutengenezea utaratibu mzuri kuwa ni chanzo cha kuyasambaza maradhi yale ya mlipuko kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Lakini pia kuna viumbe kama anuai zinaweza zikaathirika kutokana na taka hizi. Kwa hivyo kwa ujumla, sisi kama Baraza la Manispaa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali sasa hivi tuna mkakati wa kuhakikisha kwamba tunakwenda kuziondosha taka ozo,
kwa maana ya zile taka zinazotokana na mabaki ya vyakula, mabaki ya mazao ambayo baadaye yanaoza na hatimaye tunakwenda kuzitengenezea mbolea pamoja na bidhaa nyingine, ambapo makampuni haya ikiwa ni pamoja na Helvectors, Green Masul pamoja na makampuni mengine tayari yameshaanza kujitokeza na tumeshakubaliana namna gani tunaweza tukalisimamia jambo hili. Lakini pia kwa upande wa serikali tunakwenda kutengeneza ile azma ya Daktari Hussein Ali Mwinyi kuhakikisha kwamba Zanzibar bila ya uchafu inawezekana, na sisi kama wasaidizi wake tumeanza kujipanga kuhakikisha kwamba maeneo hayo tunakwenda kufanyia kazi kikamilifu. Lakini jambo jingine ambalo nitumie nafasi hii kuiambia dunia, Baraza la Manispaa Magharibi kuanzia sasa hivi inaikaribisha kampuni yoyote yenye uwezo kuja kuwekeza katika eneo la usafi wa manispaa yetu na wilaya yetu ya Magharibi. Sisi tayari tumeshaanza kutoa vigezo vya kuzikaribisha kampuni hizo, kuwakabidhi suala zima la uchukuaji wa taka kutoka majumbani, kusafisha barabara zetu, kusafisha mitaro yetu, lakini alimradi tuhakikishe kwamba barabara za wilaya ya Magharibi kuanzia sasa hivi zinakuwa safi. Kwa hivyo hiyo fursa ya kampuni yoyote iliyokidhi vigezo tunaikaribisha kwa ajili ya kuja kushirikiana na sisi kuhakikisha kwamba wilaya ya Magharibi bila uchafu ni kitu ambacho kimetosha. Na hatua ya kutumia taka za plastiki inaweza kuunda ajira kama ulivyosema na fursa za ubunifu kwa vijana. Je, ni aina gani ya fursa hizo ambazo zinaweza kuwa kipaumbele kwa vijana wa Zanzibar? Kama unavyofahamu kwamba taka hizi utakapoanza kuzitengeneza ikawa ni mbolea, fursa ya mwanzo inayoweza kupatikana kwanza ni kutengeneza ajira za kilimo katika visiwa vya Zanzibar. Unajua Zanzibar sisi ni kisiwa. Tuna eneo la bahari lakini pia tuna eneo kubwa la kilimo. Sasa hivi unaweza ukaona changamoto watu hawalimi, inawezekana ikawa miongoni kati ya sababu za watu kutokulima ikawa ile ardhi yenyewe ikawa sasa pia hairuhusu kilimo. Na inawezekana ikawa hairuhusu kilimo kwa sababu upatikanaji wa zile pembejeo za kilimo ikiwa ni pamoja na mbolea zikawa hazipo. Lakini kwa kuanzisha program za aina hii, tukiwawezesha vijana wetu kutengeneza mbolea hata kwa kutumia simple technology tuliyokuwa nayo, inaweza ikapelekea watu kuanza kujilimia. Mimi kwa umri wangu nakumbuka zamani kidogo kwenye miaka ya 89 90, ukipita mitaani wakati wa msimu wa muhindi watu wote wanalima muhindi, au ukipita mitaani wakati wa msimu wa viazi hivi wanalima viazi, ukipita mitaani wakati wa msimu wa tungule watu wanalima tungule. Unaweza ukajiuliza kwa nini kitu kile sasa hivi hakipo na mvua zinanyesha kama ilivyokuwa zinanyesha wakati ule. Inawezekana ikawa pengine kuna eneo lina gap, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa pembejeo za kilimo, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa mbolea, ambapo tunaamini kwa programu hizi zinakwenda kusaidia upatikanaji wa mbolea, jambo linaloweza kurahisisha vijana kuwa na hamu ya kurudi katika kilimo. Na kama tunavyofahamu hapa Zanzibar kilimo ni uti wa mgongo. Kwa hivyo hiyo ni moja kati ya fursa ambayo tunategemea tunakwenda kumkomboa kijana, tunakwenda kumkomboa mwanamke wa Kizanzibari, kumuondosha na wimbi la umaskini ambalo mbolea pamoja na taka hizi zinaweza kuwa ni moja kati ya sehemu ya kuondosha changamoto hiyo. Utengenezaji huo wa mbolea, labda unawezaje kupunguza utegemezi wa mbolea kutoka nje na kujitegemea sisi wenyewe ndani ya visiwa vya Zanzibar ama Afrika kwa ujumla? Of course hii inaweza ikawa ni moja kati ya sababu kubwa inayoweza kupelekea upatikanaji wa urahisi wa mbolea hizi, lakini pia kuachana na utegemezi wa mbolea ambazo mara nyingi mbolea tunazoletewa ni zile zenye kemikali, ambapo sasa faida nyingine ambayo unaweza ukaipata hapo, utumiaji wa mbolea hii inayotokana na mabaki ya vyakula, tunakwenda kuachana na matumizi ya mbolea zenye kemikali ambazo pia zinaleta madhara mengine kwa afya. Kwa hivyo unaweza ukaona katika ile national level hata suala la afya linaweza likaa limepata tiba mbadala, badala ya kutumia mbolea zile ambazo hazina sio rafiki kwa afya zetu kwa mazingira yetu, au unakwenda kununua mbolea ambayo pengine ile product ya kile unachokilima unaweza ukavuna mara moja. Sasa hivi kwa kupitia programu hizi za ukusanyaji wa taka na kuzibadilisha kwa mbolea, inawezekana sababu sasa ya kufanya afya zetu na kuweza kuipunguzia mzigo bajeti ya Wizara ya Afya, kwa sababu pia tutakuwa tumepunguza idadi ya wagonjwa ambao pengine wanaathirika kutokana na matumizi ya vyakula vilivyotumia mbolea ambazo sio rafiki. Kwa hivyo kwa ujumla jambo hili kwa mtazamo wake linaweza likawa lina faida nyingi kuanzia level ya kijiji,
lakini pia ile level ya nchi, lakini pia katika ile international perspective. Kwa hivyo kwa ujumla, jambo hili ni jambo linalohitaji kuungwa mkono, na ndio maana tunayakaribisha makampuni ambayo yenye uwezo, lakini pia yenye interest ya kuwekeza katika masuala ya taka. Sisi Magharibi tuko tayari kuwapokea na kufanya kazi nao. Na kwa nini Zanzibar imechagua njia hii ya kutumia taka za plastiki kama suluhisho la kudhibiti taka zinazotokea kila siku? Unajua, kama nilivyosema pale awali ni kwamba wageni wetu, kisiwa chetu kinategemea zaidi utalii. Na sasa hivi kiwango cha ustaarabu kimeongezeka. Kwa hivyo zamani watu walikuwa na utamaduni wa kunywa maji yale ya visima vyetu vya asili, kitu ambacho kutokana na maendeleo na kukua kwa ustaarabu watu wameshaanza kujali zaidi afya zao. Wanaona sasa matumizi ya maji ya chupa yana nafasi zaidi. Jambo hili limepelekea kuzagaa kwa kiwango kikubwa sana cha chupa. Lakini jambo jingine ni kwamba vifungashio vinavyotokana na vyakula vyetu, asilimia kubwa sasa hivi vinatoka viwandani, vyakula ambavyo tayari vinakuja vikiwa vimeshafungwa katika hivyo vifungashio. Athari yake ni kwamba vitu hivi baada ya kushatumika havina matumizi tena, na athari yake ni kuzagaa kwa taka kila pahali, kila kona, jambo ambalo linaondosha taswira ya nchi yetu, lakini pia inakuwa ni moja katika sababu ya kuwafukuza wageni wetu na kutokuwa na hamu ya kutembelea katika visiwa vyetu. Sasa katika kuepukana na hilo, ni lazima tuje na plani mbadala itakayoweza kutusaidia kuzifanya taka zetu ziwe na matumizi na hatimaye kuweza kuondosha changamoto zote ambazo nilizozileta, lakini kwa upande mwingine ikawa ni fursa kwa vijana wetu kwa ajili ya kujikomboa katika masuala ya maskini. Mwisho, ni hatua zipi wakazi wa Zanzibar wanaweza kuchukua ili kuhakikisha mazingira ya visiwa yanabaki safi, kuvutia na kuimarisha maisha ya jamii? Sisi kama taasisi tunazosimamia wananchi kwa maana ya mabaraza ya manispaa, kwanza kuzisimamia kanuni, kwa sababu hatuna tatizo la kanuni. Kanuni tunazo, lakini kuwa na kanuni ni jambo moja na kuzifuata na kuzisimamia ni jambo la pili. Baraza la Manispaa Magharibi kwa sasa hivi, moja kati ya mkakati wake mkubwa ni kuhakikisha kwamba kanuni tulizozitengeneza tunazisimamia vizuri, lakini na jambo lingine ni kupeleka kuanzia ngazi za skuli za nasari elimu ya uhifadhi wa mazingira, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine inawezekana ikawa sisi kidogo tuko tofauti na wenzetu. Masuala ya usafi wa mazingira wanayaanza tukia mtu yuko nasari school. Anajua taka ipi aiweke pahali gani na taka ipi aiweke pahali gani na kwa wakati gani. Sasa vitu hivyo sisi kama taasisi, moja kati ya mikakati yetu ni kuhakikisha tunairejesha elimu ya mazingira kwa jamii kuanzia watoto. Lakini jambo jingine, sasa hivi tuna kampeni ya uanzishwaji wa klabu za mazingira kwa lengo la kuweka awareness kwa vijana wetu tokea wadogo. Lakini jambo jingine, sasa hivi tuna kampeni za kushirikiana na makampuni yanayotengeneza bidhaa kuhakikisha kwamba tunaweka madustbin kila pahali, ili kuhakikisha kwamba kama kuna kampuni inatengeneza bidhaa za maji, Magharibi iweke dustbin ya kutosha, ili mwananchi akisha kutumia product yake ajue pia anakwenda kuhifadhi pahali gani. Lakini kwa ujumla ni kuhakikisha kwamba taarifa hii tunaipeleka kwa jamii, kwa sababu mambo haya kama ukupata ushirikiano na jamii inakuwa ni ngumu katika utekelezaji wake. Nikushukuru sana Mkurugenzi Mwabesimba kwa uchambuzi huo na kushiriki kwako mahojiano haya. Nawashukuruni pia na karibuni Magharibi.